Likuyani Mambo. Likuyani constituency. Likuyani Mambo. Mukongangari. Mukongangari Kinoma. Murembe. Murembe Handi. Murembe Swa. Very good. Mimi nataka niwaulize hapa. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Atakuwa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaulize watu wa Western kwa jumla. Mimi naona ndugu zetu wengine wameenda kufuata William Ruto. Waenda kufuata nani? Mimi nataka niwaulize watu wa Western. Kwani William Ruto alikuwa naibu wa rais 2022? Si alikuwa 2013? 2014? 2015? 2016? 17? 18? 19? 20? 21? 22? Miaka hayo yote hakujua kama iko mtu anaitwa Musalia Mudavadi. Hakujua kama iko mtu anaitwa Moses Wetangula. Hakujua kama watu wanataka maendeleo. Hakujua kama vijana wanataka pesa. Hakujua kama wauza mboga wanataka pesa. Amekuja baada ya miaka 10 na ameletea wananchi wilbaro. Ameleta nini? Tunamwambia akwende. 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 Mimi nataka niwaambie tofauti ya Raila Odinga na William Ruto ni kama usiku na mchana. Na mimi napenda kusema ukweli Nyinyi mumewahi kusikia Raila Odinga akiwa na kashfa ya mauaji, ya kuiba shamba, ya kuiba fertilizer, ya kuiba mahindi, ya kuiba damu, ya kuuramba wanawake ya watu? Tuseme ukweli. Tuseme, tuseme ukweli. Kwa William Ruto, kashfa ya mauaji iko hakuna? Ya kuuza mashamba, ya kuiba mahindi, ya kuiba fertilizer, ya kuiba maji, ya kuiba damu, ya kuiba mabibi za watu? Mungu awabariki.